Your Excellency, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, Badrisha, Governor Wangu hapo Nyandarwa, na viongozi wote ambao ni marafiki wetu. Siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza huyu mama ambaye anaitwa Field Marshal Mudoni. Na tumekuja hapa kwa sababu tuko na spirit ya Dedan Kimathi. Tunaelewa vizuri kama vile Ndudu amesema wakati wa mawe ni sasa. Na tumekuwa na wakati mwingi sana watu wanaongea kuhusu maumau, kuhusu maumau, lakini hawapati faida yoyote. Siku ya leo tunaungana na hawa viongozi wanasema ya kwamba maumau wakati wao ni sasa, warudishiwe mali yao kama vile watu wanasema, hata kama nikashamba irudishwe, hatuna shida, hata mimi kama niko naye nirudishe, watu wote warudishe, maumau wasaidike. Na pia kama maumau washaenda, wale watoto wamebaki, si ndio watamiliki hiyo mambo yote? Si watoto wamiliki? Na watoto wale mnasema ati watoto wa maumau, si ni sisi? Na kama ni sisi, si tufaidike na kila kitu? Tunasema sisi hatuna maneno. Kama kuna mambo ilitendeka wakati wa kampeni, watu wakifanya kampeni, nakumbuka wakati moja tulikutana na mheshimiwa ambaye ni deputy president sasa huko Karandi. Ikawa sasa kuna siasa kidogo kidogo. Sasa hiyo mambo mheshimiwa Rigathi ishe kabisa. Sisi hatuna maneno. Tunasema kama njia imepatikana, kwenda kuwatereri adwa itu. Nyobanalika itiumaguo. Nyobanalika itikate. Na ungekora we na nyumba ando ni kwa ya maragi uhoro wa nyumba na makare ya thigira na uhoro gathi na uhoro gathira. Ile kitu nataka kusema ya, ni yakomba wazee wako, vijana wako, kama kuna maneno yote ambayo haiendi vizuri, sisi tuko tayari kusimama na wazee tuongee, kama tuende sote pamoja kwa njia moja na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo sasa bila tumetuma kina Kalonzo waende waongee, hata sisi tuendelee kuongea huku mashinani, na najua tutasikizana wote katika jamii hii yetu ya Wakikuyu, na tutaongea kwa sauti moja. Na Mungu atubariki, atusaidie na atupe nguvu. Na nafikiri ile ningesema sana, nyinyi watu wa Kenya kwanza mmechukua serikali, na si nyinyi mmechukua, tunyechukua sisi zote. So hata sisi mwache kutusukuma sana, hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8, sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you, we are ready to agree with what you are saying, as long as we are going forward with one nation. In Jesus' name. Biblia inasema hivi, in the book of Isaiah chapter 1 verse 18 to 19, come and let us listen together. Na sisi tuko tayari kusikizana. Governor wetu Mutai yako hapa, namba Drisha yuko hapa, kata wangoko huyo na ngoko zake. Sisi tuko tayari kushikana mikono na tusalimiane kama vile kina Raila na wengine wanasalimia. Kati kwa nyumba. Noga kuina zina. Kai ya mura adhime na mweke wega. Daniel di nadhina. Mweshimi wa Rigathi Gachagua. Ona korone mshere ura rugoko kathagana. Ni jituo. Mshere du di nadhina ni chukuli yane na inyue todo tuli ya nyumba ki. Kati huo. Na tutiri nadhina. Kona tuwele kaili niturona. Na wato hititua niturona. Nomu wakatu ikaratu ihamwe. Tanyumba. Kile ya mahitia mwana mwokile, ni ati ni ndalewa jogoo na halea, na jogoo ya unganete na adwa ya, leu, gie kora mweno oleko. Niko yikora deko lide. Niko yikora deko kile yade. Oto olea mudu, ata uga akure ya gosia le. Ateke.
Mutaratara ni ufango ni ndi na thina eh hala ciarira ni ho ikathia eh iyo ni tapanga ni ukufanga abereria basi mesikia wewe Kahiga boss iko sawa Steve.